tunaomba uweze kuangalia hiyo mambo ya uizi wa pikipiki na uweze kuangalia ndio maana nilikuwa nimekuomba utuwekee mambo ina utuwekee police border control unit tuweze kuomba tunaweza angalia pande hizo. Waziri, tukikuja mwisho kabisa, nachukua nafasi hii pia kualika Kajado South ili kwamba uweze kuja kutuangalia mambo zetu. Tunakuwa na kualika kama kiongozi wa Kajado South kwamba karibu kule, kuna mambo mazuri na utakuja kufurahia. Kuna mambo utakuja kuongea huko, kwa hivyo nasema asante sana. Tukikuja hii ya siasa moja, waziri Ngogoya ameongea ni ukweli, lakini jana tunasema kwamba tunakashifu sana yale mambo. Kajado inajulikana kwa amani na Kajado inajulikana kwa njia nzuri. Ile mambo ilifanyika pale kidogo Kitengela, wananchi wetu wa Kajado tunataka kuambia kwamba hiyo si muundo wa kwenda. Tunakataa mambo ya kuharibifu wa mali na tunakataa mambo ambayo hayahusiani na tabia za Kajado County. Kajado County inajulikana kwa amani, inajulikana kwa mambo ya ukabila, makabila zote kuwa pamoja na viongozi kuwa kitu kimoja. Waziri, tumekaribisha. Nataka kuuliza jeshi ambayo jeshi ya Ngogoi kwa wapi? Sijaona jeshi ya Ngogoi pande hii. Sijasikia sauti ya Ngogoi pande hii. Sasa niulize jamani, maana tulio unajua zamani tulikuwa na kiongozi mzuri sana hapa Kajado, alikuwa anaitwa Saitoti, na roho yake pumzike mahali pema, mahali pema, na Mungu akatuletea huyu sasa Ngogoyo. Mnakubali kushika Ngogoyo? Hii mambo ya Ngogoyo anawafanyia mnapenda? 2027 mnamaliza saa ngapi? Mapema ndio best. Kwa hivyo nikienda kule niseme Ngogoyo amesharudi. Basi hiyo jeshi, nikienda nitaongea na jeshi, najua waziri ataongea na nyinyi, lakini tutakaa na jeshi kwa sababu jeshi wametufurahisha. Mungu wa uzima awabariki. Unajua shida mtu akitaja